Naam, tunawasalimuni kwa mara nyingine tena wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu ni kwamba mpaka sasa bado mnaendelea salama salimini, na tunakaribisheni kwa mara nyingine tena kusikiliza habari za matukio ya kila siku kwa yale ambao yanajiri na kupitikana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila kwa hapa tutakwenda kuzungumzia mambo ambayo yamekwenda kujiri huko mjini Washington nchini Marekani kuhusiana na hali ya usalama ambayo inazidi kuwa tete katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huko mjini Washington inasemekana kuwa kumeanzishwa hatua ya kuelekea kupunguza mvutano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani wake Rwanda. Na wakiwa wamekutana katika mji mkuu wa Marekani, wawakilishi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wamepiga hatua mpya ya kidiplomasia kwa kukubaliana juu ya seti ya hatua za pamoja zinazolenga kupunguza mvutano unaoendelea mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa vyanzo vinavyolingana, vinadai ya kwamba mazungumzo hayo yamezaa ramani ya utekelezaji iliyo na ahadi kadhaa muhimu. Pande zote mbili zimethibitisha tena kujitolea kwao kuheshimu kikamilifu uhuru wa kila nchi na mipaka yake ya kitaifa, suala ambalo limekuwa kiini cha tofauti zao za muda mrefu. Katika mwelekeo wa kupunguza mvutano hatua kwa hatua, imekubaliwa kuwepo kwa uondoaji wa vikosi kwa awamu, ikiwa ni pamoja na kuondolewa kwa baadhi ya mifumo ya ulinzi ambayo Kigali imeweka katika maeneo fulani ndani ya ardhi ya Kongo. Wakati huo huo, Kinshasa imeahidi kuongeza juhudi zake kwa mpango maalum na wa muda uliowekwa wa kudhoofisha na kuyaondoa makundi ya Force Democratique de Liberation du Rwanda FDLR ambayo mara nyingi hutuhumiwa kuchochea hali ya ukosefu wa utulivu katika eneo hilo. Na ulinzi wa raia wote pia umetajwa kuwa kipaumbele kikuu kwa nchi hizo mbili, hasa katika mazingira yanayoendelea kushuhudia vitendo vya vurugu vinavyoathiri jamii za wenyeji. Hatimaye pande hizo mbili zimethibitisha tena dhamira yao ya kutekeleza makubaliano ya Washington yanayoonekana kuwa msingi muhimu wa kufikia amani ya kudumu na ustawi wa pamoja katika ukanda wa Maziwa Makuu. Na katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na Marekani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda inabaini kuwa maafisa wamethibitisha kuwa Kigali imekubali kuondoa vikosi vyake kutoka ndani ya ardhi ya Kongo kulingana na ratiba iliyokubaliwa kufuatia mazungumzo yaliyofanyika Washington DC tarehe 17 hadi jana tarehe 18 Machi mwaka huu. Tunao kwa miezi kadhaa, Rwanda ilikuwa ikikanusha uwepo wa majeshi wake mashariki mwa DRC na kupinga wito wa kuondoka hata baada ya kusaini mkataba wa Washington hiyo tarehe 4 Disemba mwaka 2025. Licha ya kuongezeka kwa ripoti za kimataifa zilizoashiria kuhusika kwake, Kigali aliendelea kushikilia msimamo huo. Hali hiyo ilichangia kuongezeka kwa mvutano na hatimaye kusababisha Marekani kuweka vikwazo dhidi ya Rwanda Defense Force RDF pamoja na baadhi ya maafisa wake wa juu. Hii ni ishara tosha ya hatua yenye kuelekea kuondoka kwa vikosi vya Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani, kufuatia mazungumzo hayo huko Washington, ni wazi kwamba Rwanda imetangaza rasmi nia yake ya kuanza mchakato wa kuondoa vikosi vyake vilivyopo ndani ya ardhi ya Kongo. Kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa, Kigali pia imekubali kuondoa kile kinachoitwa mifumo ya ulinzi na kujiondoa katika maeneo inayodhibiti mashariki mwa DRC. Jambo la muhimu ni kwamba uondoaji huo hautawekwa masharti ya hatua za awali za kutoka Kinshasa dhidi ya kundi la Force Democratique de la Liberation du Rwanda. Yaani, ni kusema nini? Hapa ni kusema ya kwamba Rwanda hapo awali ilikuwa inakataa kutoa majeshi yake mpaka ambapo serikali ya Kongo itaweza kuanza kudhoofisha na kupiga kundi la FDLR, lakini kwa sasa hivi hilo tena sio sharti ambalo litakuwepo. Yani inasemekana ya kwamba Rwanda kwanza inapaswa kuanza kuondoa kwa awamu polepole wanajeshi wake, huku baadaye sasa Kongo itaanza kuangalia polepole jinsi gani ya kudhoofisha hilo kundi la
la FDLR. Hali hiyo inaonyesha mabadiliko makubwa ya msimamo ukilinganisha na ule uliokuwa ukitetea hapo awali na mamlaka za Rwanda, kwa sababu mamlaka za Rwanda wakati walikuwa wanawekwa pression ya kusema ya kwamba waondoe majeshi yao katika ardhi ya Kongo, walikuwa wanasimamia hapo kwa kusema ya kwamba akor hizo au makubaliano hayo ya Washington yanasema ya kwamba ni Kongo ndio ambayo inapaswa kwanza kudhoofisha FDLR, alafu ndio wao sasa waanze kutoa makundi yao ya wanajeshi yaliyo nchini Kongo. Na kwa muktadha huu, Rwanda imesisitiza tena kuheshimu uhuru na mipaka ya taifa la Kongo kwa kuahidi kuondoa wanajeshi wake na kusisitisha uwepo wowote wa kijeshi katika maeneo yaliyotajwa. Na kwa upande wake, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeahidi kuongeza juhudi zake za kijeshi ndani ya muda uliopangwa ili kulidhoofisha na kuliondoa kundi la FDLR ambalo linaonekana kuwa tishio endelevu kwa usalama. Hatua hizi zinatarajiwa kusaidia kurejesha usalama katika maeneo yaliyoathirika wakati ambapo uondoaji wa vikosi vya Rwanda unaendelea. Kwa mujibu wa wachambuzi mbalimbali, wanabaini ya kuwa uratibu huu kati ya pande hizo mbili unalenga kupunguza mvutano, kulinda raia na kuweka msingi wa utulivu wa kudumu mashariki mwa Kongo ambako kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara ya silaha. Aidha, mchakato huu unaweza kuwa na athari ya moja kwa moja kwa uwezo wa operesheni wa kundi la Mouvement du 23 Mars M23 ama M23. Wataalamu wengi wanaamini kuwa uimara wa kundi hilo unategemea kwa kiasi kikubwa msaada wa nje. Endapo msaada huo utaondolewa, basi M23 inaweza kulazimika kujisalimisha, kuingia katika mchakato wa kuvunjwa rasmi au kukabiliana na mashambulizi makubwa kutoka kwa jeshi la Kongo FARDC. Kwa jumla, hatua hizi zinaonekana kama mwanzo wa kurejesha kwa nguvu mamlaka ya dola ama Autorité de l'État ya Kongo juu ya ardhi yake, ingawa utekelezaji wake halisi utakuwa kipimo muhimu cha athari zake kwa hali ya usalama uwanjani. Na kwa hapo sasa ndio tutakwenda kuona wale ambao walikuwa ni Wakongomani lakini wakajifanya kusapoti Rwanda katika hili. Tutakwenda kuona hatima yao itakuwaje, kwa sababu wao wanatumiwa kama vile tu vidoli vya kuchezeshwa ili kuridhisha ama kutimiza malengo ya wanasiasa wengine, kwa yale ambao wanakwenda kulenga katika nchi jirani, na wao wanaingia kwa ajili ya kupata kwa maslahi yao binafsi ya kupata pesa kupitia uhalifu ambao utakuwa unatekelezwa pia una uporaji. Na lakini kwa sasa hivi ambavyo Kongo iliweza kupeleka swala hili katika ngazi za juu za kidiplomasia, hususan diplomasia ya nchi ya Marekani, hapa basi Wakongomani wote na hata mimi pia ninayeongea hapa nina imani ya kwamba jambo hili litakwenda kufanyika, na Wakongomani wote ambao walijikomporte kama wasaliti wa nchi katika hili, naona watakwenda kukimbia nchi siku sio mbali tena, ama kama tutasubiri tuone, maana najua baada ya hapa kutafanyika yale maongezi ya taifa jumuishi, dialogue intercongolais inclusif, kama itakwenda kufanyika, nadhani inawezekana wanaweza wakapewa misamaha na serikali ya Kongo, ila sijui kama wale ambao tayari walikuwa wameshastakiwa na kuhukumiwa na mahakama kuu ya Kinshasa ama ya serikali ya Kongo, sijui kama wale watakwenda kusamehewa. Nadhani ni wale ambao watakuwa kabisa watabainika kuwa hawana hatia yoyote, ambao walienda tu kichwa bila kujua wanakwenda kufuata nini kwenye mlolongo huo wa harakati za M23. Nadhani wale ndio ambao wanaweza wakapata msamaha kikamilifu wa taifa, lakini kwa wengine ambao kabisa wao walionekana kipaumbele kuendeleza uhalifu dhidi ya Wakongomani, nadhani wao kabisa itawabidi kukimbia nchi. Na kwa hapa, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuhitimisha awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku, na tunafurahi kuona umeanza nasi na kumaliza nasi pamoja. Tunashukuru na kukuomba ubaki sambamba
nasi hapa kwenye TV yetu ya Kibenge TV ili uzidi kufaidi habari motomoto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa. Asante.